Yes, okay, alright, tena. Basi, karibu katika ulimwengu wa burudani. Tuendelee kuburudika na kuenjoy. Kama kawaida, kama dawa, karibu basi katika episode hapa ya 4. Katika episode ya 4, na movie yetu wa Fox, Gomio, kama dawa. Amo DJ, Zuriki Voice, mitamboni. Namba hiyo hapo 06930. 487726 njo wasa. Basi tukendele. Kulepa tulipoisha kama kawida. Ndo tunapoendelea. Enjoy na kuburudika. Na kionge kali chapa cha Fox Children. Karibu sana. Episode ya 4 inakusu usikose. Kata.